Wananchi jijini Mbeya waliofyekewa mahindi ama mazao yao eneo la kata ya Iyunga mtaa wa Maendeleo wamejitokeza hadharani na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hilo na kuwasaidia kuwalipa fidia, na wamekiri kufanya makosa ya kupanda mazao marefu, huku akiahidi kwamba msimu ujao watahakikisha wanapanda mazao mafupi kama maharagwe pamoja na mengineyo ili kuto kukiuka taratibu zilizowekwa na halmashauri ya jiji la Mbeya ya kupanda mazao marefu ambayo yanaweza kusababisha na kuhatarisha maisha kwa sababu ya uwepo wa vibaka. Wananchi hao wamezungumza na kituo hiki na wameeleza hisia zao juu ya kile ambacho kimeweza kuwafika. Na sasa nikupe nafasi ya kuwasikiliza. Ya yote ni mshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa huruma yake ya kutuwezesha kwamba atulipe fidia kwa yale mahindi waliotufyekea. Na pili, nimshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na timu yake yote kushuka chini huku, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na diwani wa kata ya Iyunga. Kwa kweli jambo hili walilolifanya ni la kiungwana sana. Tunawashukuru na tunawaombea waendelee kutenda kazi na kutenda haki kwa wananchi wao. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu awabariki na tunawatakia kila laheri katika kazi zao za kila siku. Na tunaahidi kwamba yale mazao marefu tutayapanda tena. Tutapanda mazao ambayo hayazidi urefu futi 3 ambayo ni maharage. Kwa kuwa sehemu zetu hizi ni maharage tu na mahindi ambayo yanakubali. Lakini kuanzia sasa hatutapanda tena mahindi. Tutakuwa tunapanda maharage kila siku. Kwa jina naitwa Rudina Mbangile. Ninawashukuru mkuu wa mkoa na wa wilaya, vile vile na rais wetu, mama yetu, kwa kuliona hili kutupa fidia. Hatutajirudia tena kulima mahindi, tutalima maharage. Kwa majina naitwa Mwajuma Tindwa, diwani wa kata ya Iyunga. Ninamshukuru mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Homela kwa huruma aliyoionyesha kwa wananchi wetu wa kata ya Iyunga, lakini pia namshukuru mkuu wetu wa wilaya. Ninamshukuru mkurugenzi wa jiji la Mbeya Tifonia Kisiga, lakini kwa pekee ninamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyowajali wananchi wake. Ana upendo wa ajabu huyu mama. Sikutegemea kwa haraka hivi kwa jinsi alivyolipokea na kwa kuhudumia hawa wananchi. Ninamshukuru sana, lakini pia ninamshukuru kwa sababu tumeona kwa vitendo kwamba serikali anayoiongoza Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inawapenda wananchi wake, ni serikali ambayo inawatetea wanyonge. Kwa hili tunamshukuru sana mama. Mwenyezi Mungu amjalie, ambariki, aendelee na upendo huo huo aliokuwa nao, lakini pia timu yake yote iliyoko katika mkoa wa Mbeya kiongozwa na Comrade Juma Homela pamoja na mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi. Tunawashukuru sana. Huu ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homela kuhakikisha wananchi wote na wakulima walioathirika na zoezi haramu la ukataji wa mahindi yao wakipatiwa ufumbuzi wa kudumu. Moja ya ufumbuzi huo ni kuhakikisha wanapatiwa fidia stahiki ya hasara iliyopatikana kwenye maeneo yao, ambayo hiyo tumeshakubaliana na leo tumekuja kuweka msimamo juu ya hilo. Na la pili ni kuwataka sasa wananchi wote wa Iyunga, hasa mtaa wa Maendeleo, na wakazi wote wa Mbeya jiji kuhakikisha wanaheshimu, wanafuata taratibu na kufuata sheria zinazohitaji kuhusu upandaji mazao maeneo ya miji.
Hili jambo ni janga limejitokeza. Nashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, hususan Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa ana maono ya kuhakikisha serikali yake inatenda haki kwa kundi la wanyonge. Hivyo ameagiza fidia hii ilipwe mara moja. Nasi kama na mimi kama kamisa ambaye nafanya kazi wilaya ya Mbeya mjini, tunahakikisha hilo linafanyika. Na tuombe sasa wananchi wetu wafuate taratibu, wafuate sheria, na maafisa wote wa jiji wa kilimo katika wilaya hii watapita mara kwa mara kuhakikisha utekelezaji wa sheria hii na utaratibu huu unafuatwa.